ibn Rawaha. Mtume akamwambia fanyeni mubaraza na wale. Wale masahaba watatu waliposongea, hao makureshi wakawauliza, nyinyi kina nani, tuambieni majina. Kila mtu akajieleza. Wakamwambia Mtume, hatutaki watu katika Answar, twataka ututolee watu wetu kutoka Makka. Yaani hivi vita vive vimeanzwa na watu wa Makka wao kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hamza nenda, akamwambia Sayyidina Ali nenda, kisha Mtume akamtoa na mtu watatu, Ubaidatu ibn al-Harith, akamwambia nenda. Katika hao watu watatu, Ubaida kidogo alikuwa ni mtu mzima, na Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza bado damu zao zachemka. Mtume akawatoa hao watu watatu, wakenda wakakabiliana, wakawauliza na nyinyi kina nani. Wale wakajieleza, wakamwambia naam, nyinyi ndio watu ambao sisi twawataka. Ubaida ibn al-Harith, ambaye tumesema katika Waislamu yeye ndiye alikuwa kidogo ni mtu mzima kati ya hawa watu watatu. Ubaida ibn al-Harith akakabiliana, yani akafanya mubaraza na Utba ibn Rabi'a. Sayyiduna Hamza akafanya mubaraza na Shayba. Sayyiduna Ali akafanya mubaraza na Al-Walid ibn Utba. Sayyiduna Ali na Sayyiduna Hamza hawakuchelewa. Baada ya muda mchache wakawa washawamaliza watu wao. Sayyiduna Ubaida ibn al-Harith kidogo, yeye na yule anayepigana naye ambaye ni Utba, kidogo nguvu zilikuwa sawa. Katika nguvu kuwa sawa, Ubaidatu ibn al-Harith akajeruhiwa jeraha baya na Utba ibn Rabi'a. Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza, kwa kuwa washamalizana watu wao, wakamtangilia Utba, wakammaliza, wakambeba Ubaidatu ibn al-Harith, wakampeleka katika kambi ya Waislamu. Sasa hapa ndipo vita vilivyoanza kuumana, kwa sababu Shayba, Utba, Al-Walid, hawa wote kwa Makureishi ni katika viongozi. Kwa hivyo vita vikianza kumeuliwa viongozi watatu, hili jambo liliwatia mori, ikawa ni lazima wapigane kuchukua kisasi cha watu wao watatu waliouliwa na Waislamu. Kwa hivyo kama tarehe inavyosema, vita vikaendelea kuumana, na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kibanda chake, amuomba Mwenyezi Mungu, amwambia Allahumma anjiz lima wa'attani, ya Rabbi, yale uliyoniahidi leo nipitishie. Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'dak, ya Rabbi, na kuomba ahadi yako leo uitimize. Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu, alikuwa amevaa kishali mpaka kishali kikaanguka chini. Sayyiduna Abubakari ni katika watu waliokuwa wakimlinda Mtume katika kibanda. Sayyiduna Abubakari akachukua kishali akamregeshia Mtume akamvisha, akawa amwambia Mtume, ya Rasulullah, tosha, faqad alhahta ala rabbik, umemuomba sana Mola, tosha ya Rasulullah. Mtume akainua mikono akasema, Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ard, ya Rabbi, ikiwa hawa watu 313 ndio kuja nao leo watauliwa, basi mimi sijui kama kuna watu watakao kuabudu tena katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea wahi malaika, kama inavyozungumza katika Ar-Rahiqul Maktum. Wakati watu wapigana, Mwenyezi Mungu akawapelekea wahi malaika, akawaambia, na aya imo katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu akasema, anni ma'akum, Mwenyezi Mungu amwambia malaika, mimi niko pamoja na nyinyi malaika. Fathabbitul ladhina amanu, shukeni ardhini, muwape thabat wale ambao wameamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nitatia uoga katika nyoyo za hawa makafiri. Kisha Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, nitateremsha malaika 1000
na wao watakuja kupigana. Na katika suratu Ali Imran waliteremshwa kwanza malaika 3000, kisha kukaongezwa tena malaika, jumla wakawa ni malaika 5000. Hawa wote wameshuka na wote malaika wamevaa vilemba rangi moja. Malaika 5000, kiongozi wao ni Sayyiduna Jibril, wote wameshuka wapigana kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vita vyaendelea, ghafla Mtume amwambia Saidina Bakar, amwambia abshir. Mtume kidogo alipata usingizi na vita vyaendelea. Kisha Mtume alipofungua macho akamwambia Saidina Bakar, abshir, furahi, nimemwona Jibril ameshuka na kundi la malaika na wote wamevaa vilemba na malaika wote wamejaa vumbi, kila mmoja ameshika upanga. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akatoka katika kibanda chake, akachukua dirii yake. Dirii ni ile nguo ambayo mtu huivaa mbele ili upanga usiingie. Mtume akavaa dirii yake, akashuka katika arishi, akavaa dirii. Mtume akawa yuaenda katika vita, huku Mtume asema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayyidina Umar yasema ilipoteremka hii aya sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, mimi sijui mal jam'u, hilo kundi litakalofukuzwa ni lipi. Asema siku ya vita vya Badri nilipomwona Mtume amevaa dirii yuaja kwenye vita, huku asema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, nikajua kwamba kundi linalokusudiwa ilipoteremka aya ni hawa makafiri wa Makkah. Kisha Mtume akainama chini, akachukua mchanga akaurusha, mchanga ule ukawaingia makafiri machoni. Sasa watu wakawa wapigana, hawaonani. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa maramaita idharamaita walakinna Allah rama. Ni mchanga huu ambao Mtume aliwarushia makafiri katika nyuso zao, na wakati Mtume yuwaurusha ule mchanga alikuwa akisema shahatil wujuh, shahatil wujuh, maana yake zimedhalilika nyuso, zimedhalilika nyuso. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashafika katika ardhul maaraka, akawa awahimiza maswahaba kupigana. Mtume akawaambia wallahi, awaambia Waislamu, leo atakayeuliwa katika nyinyi Waislamu hali ya kuwa ana subra yuwatafuta thawabu, hana mahali pengine pa kwenda isipokuwa ni peponi. Mmoja katika maswahaba Umairu ibn al-Humam akamwambia Mtume, bah bah, furaha furaha ya Rasulullah. Mtume akamwambia, na watu katika vita, akamwambia mbona wasema bah bah? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hivi mimi leo nikiuliwa hapa mpeponi? Mtume akamwambia naam. Alikuwa yuwala tende huyo bwana, akazitupa zile tende, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kungojea mpaka hizi tende nizimalize, wakati kuna za peponi za ningojea itakuwa ni muda mrefu sana. Akazitupa zile tende, akaingia akapigana mpaka akafariki, akapata shahada. Katika sahaba mwingine akamuuliza Mtume, ambaye ni Auf ibn al-Harith, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho mwanadamu akikifanya Mwenyezi Mungu hucheka ufurahi? Mtume akamwambia, ni Muislamu aingie katikati ya maadui awe yupigana na wao. Akamwambia Mtume, basi mimi nitakumchekesha Mwenyezi Mungu leo. Akaenda mpaka katikati ya maadui, akawa yupigana mpaka na yeye akapata shahada. Lakini kipindi hichi, maashara almuslimin, Waislamu walikuwa wamepanda, Kiswahili tuasema mori, wamepanda mori katika vita, wapigana vita ambavyo hazao wanavyoangushwa, ile nguvu yao ya vita imeanza kushuka. Kipindi hichi malaika na wao wafanya kazi ya kuwaangusha makafiri. Siku hii, maashara almuslimin, malaika wamefanya kazi kubwa. Mtume katika baadhi ya vitabu, katika riwaya ya Said kumpokea Ikrima ibn Abi Jahl, asema, na Ikrima wakati huu hajasilimu,
Asema wakati katika vita tupigana hisi makafiri, tulikuwa tukiwaona wenzetu waangushwa. Yaani amuona mtu kichwa ghafla kimekatwa ameanguka, asema na hatumuoni huyu aliyemkata huyu mwenzetu. Asema twapigana, mara ghafla muona mwenzetu mkono umekatwa, mkono mzima umeanguka chini. Ukimwangalia huyu aliyemkata mkono mpaka ukaanguka chini, hajulikani nani. Hatumuoni mtu aliyemkata mtu wetu mkono. Katika riwaya nyingine maswahaba wasema, mmoja asema, mimi kuna kafiri alipoona namfuata akaanza kukimbia. Asema na mimi nikaanza kumfuata. Ghafla sijamfikia, nimeinua upanga, naona kichwa kishakatwa, ameanguka chini. Tena mbali na kukatwa kichwa kuanguka chini, nikaona katika sura yake ametiwa alama nyeusi, yenye alama ya mstari, alama nyeusi. Asema nikajiuliza, sasa nani alimpiga huyu? Na hapa ni mimi na yeye tu twafukuzana. Huyo bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamweleza Mtume, nimeona kitu fulani. Mtume akamwambia, naam, swadakta, dhalika madadun, dhalika min madad samai thalitha. Unasema ukweli, hao ni malaika wa mbingu ya tatu ambao wameteremka uwingu wa tatu. Yani kila wingu kuna malaika walichukuliwa malaika maalumu. Kwa hivyo huyo malaika aliyefanya kazi hiyo ametoka katika wingu wa tatu, amekuja kuwanusuru Waislamu. Katika watu ambao walikwenda katika vita wa watetea makafiri ni Abbas ibn Abdul Muttalib, ambaye ni ammi yake Mtume. Hakuuliwa, lakini alishikwa mateka, akawa yualetwa mbele ya Mtume Muhammad. Abbas alipoletwa mbele ya Mtume, Abbas amwambia Mtume, amwambia ya ibn akhi, yule aliyenishika mateka mbona simuoni? Mtume amwambia, mtu gani? Amwambia, aliyenishika mimi mateka mpaka huyu akanishika. Aliyenishika si huyu, nimeshikwa na mtu ambaye sura yake ni nzuri, amevaa kilemba, ameshika upanga. Huyu ndiye mtu aliyenishika. Na katika hawa watu wako uliokuja nao, namwangalia huyo mtu simuoni. Yule sahaba aliyekuja naye amwambia Mtume, ni mrongo ya Rasulullah, mimi ndiye nilimshika mateka. Mtume akamwambia, uskut, nyamaza, uskut, fakad ayyadaka Allahu bimalakin karim. Usingeweza kumshika, lakini Mwenyezi Mungu alikusaidia kupitia kwa malaika. Huyo malaika akamshika, kisha wewe ukaonekana umemshika, lakini kuna malaika ndiye aliyefanya hiyo kazi. Mtume alayhi salatu wassalam katika vita alimwambia Saidina Bakar, alimwambia je, maaka Jibril, hivi tunavyozungumza katika vita, Jibril yuko na wewe? Yani uendapo wewe na Jibril yuko na wewe. Akamwambia Sayyidina Ali, maaka Mikail, popote unapokwenda katika hivi vita Mikail yuko na wewe. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Bakar, akamwambia wa Israfilu malakun adhimun yashhadu alqital. Na hivi tunavyozungumza Israfili yuko katika huu uwanja na yeye pia yupigana. Sasa ndugu zangu, vita ambavyo kina Jibrili, kina Mikaeli, kina Israfili wako, kuna watu wa kushindwa hapo kweli? Jeshi ambalo kwamba wasaidizi ni Jibril, ni Mikaeli, ni Israfili, na malaika kila wingu kuna malaika wameteremshwa, jeshi hili lashindwa namna gani? Makuraish hawaoni, hawajui kwamba kuna malaika, lakini Ibilisi alikuweko katika vita. Kwa hivyo Ibilisi aliwaona wale malaika, akaangalia zile hali, alipoona watu wanavuangushwa akatoka mbio. Wakati wakimbia, Al-Harith ibn Hisham akamshika nguo. Alikuja kwa sura ya Suraqah ibn Malik, Iblis akamshika nguo, akamwambia, wenda wapi? Si wewe usema uko hapo utatusaidia? Akamwambia, akampiga kofi Iblis, akampiga kofi Al-Harith ibn Hisham. Al-Harith ibn Hisham akaanguka, Iblis akaendelea kukimbia. Wakati wakimbia,
kuna mmoja katika mushirikina akamwambia ila aina ya Suraka, Suraka waenda wapi? Akamwambia inni ara ma la tarauna, mimi naona mambo ambayo nyinyi hamuyaoni. Tarikhi yasema akakimbia moja kwa moja mpaka akaenda akajitupa baharini, yakimbia vita kama hivi ambavyo maswahaba na malaika waendelea kuwamaliza mushirikini. Katika watu walioonyesha ushujaa mkubwa siku hii ni Abu Jahali. Abu Jahali alikuwa akiwapigia ukelele watu wake akiwaambia msidanganyike na Suraka ibn Malik. Yeye ajua ni Suraka, kumbe nani? Ni Ibilisi. Awaambia msidanganyike na Suraka ibn Malik, kumuona yuakimbia. Yule ni munafiki, ni mrongo. Kwa sababu alikuwa amepanga njama na Muhammad, kisha ikifika leo akimbia atuache sisi peke yetu. Wala msidanganyike na wale watu watatu waliouliwa, akiwapendelea Shaiba na Utba na Al-Walid. Asema wale wamefanya haraka, mauti yakawapata. Kisha akamwambia na ninachotaka kwenu hawa tusiwaue, tuwapigeni tu tuwafukuze, yani waone wale ushujaa wetu, lakini sitaki nione yote katika nyinyi ameua mmoja katika wao. Lengo letu ni kuonyesha ule ushujaa wetu. Lakini alipoona namna watu wake wanavyoangushwa, akatafuta vijana mabarobaro wakamringiza, akawa Abu Jahali yuko katikati ili makafiri wasimpate. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf yasema makafiri wakimbia, tukiangalia tumuona Abu Jahali yuko katikati ya vijana wenye afia. Vijana wasema la yukhlasu ila Abil Hakam, yani hawa Waislamu wasifike kumdhuru Abul Hakam. Wakati huu mmoja katika masahaba ambaye ni Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh asema mimi kana otea tu pale mahali, asema nikaotea mpaka Waislamu wakawa wengi, wakakivamia kile kikosi ambacho kimemzunguka Abu Jahl. Kile kikosi kilipoona wingi wa Waislamu kikakimbiana. Kilipokimbiana asema mimi nikawa niko mbele, mimi na Muawidh ibn Afra. Asema mimi na Muawidh tukaziteremsha panga zetu saba saba kwa Abu Jahl, tukaziteremsha zile panga mpaka akaanguka chini akawa hajiwezi tena. Asema nilipompiga upanga huu, mtoto Abu Jahl ambaye ni Ikrima, kuona kwamba tumempiga babake, akarusha upanga akanikata mkono mpaka mkono wangu ikawa umezuiliwa na nyama, yani mfupa aliukata kabisa, ikawa mkono wangu umebakia nyama tu ndio imezuia ule mfupa kuanguka. Idini mtoka mbali. Asema na mimi kipindi hichi nikawa nimedhoofika, siwezi tena kupigana. Nikajikokota na upanga wangu mimi na mwenzangu Muawidh mpaka tukaenda kwa mtume, tukamwambia mtume, ya Rasulullah, katalna Aba Jahl, tumemuua adu wallahi Aba Jahl. Mtume akamwambia, akawauliza, akullukuma katalahu, kila mmoja wenu amemuua? Wakamwambia mtume, naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia, nionyesheni panga zenu. Asema kila mmoja wetu akamwonyesha mtume upanga. Mtume akamwambia, naam, kilakuma katalahu, kila mmoja katika nyinyi amemuua. Kisha mtume akatoa hukumu oropozi. Proposi ni zile nguo ambazo yule adui huwa amezivaa. Katika fikihi, ukimuua adui zile nguo alizozivaa huwa ni zako wewe uliyemuua. Haziingii katika ghanima. Mtume akahukumu kwamba proposi lichukuliwe na Muadh. Kwa nini Muawidh hakupata proposi? Ni kwa sababu katika hivi vita baadaye aliuliwa na yeye. Sasa akabakia Muadh peke yake, ikawa proposi yote ni yake yeye. Katika riwaya nyingine zasema baada ya vita Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba,
undhuru ma sana Abu Jahal, angalieni munambie Abu Jahal yafanya nini. Watu katika kuzunguka Abdullah ibn Mas'ud akaenda akamuona bado yuwahema. Na Abdullah ibn Mas'ud tarehe yasema alikuwa ni mtu mfupi mwembamba, na miguu yake ndiyo membamba zaidi. Hata kuna ile riwaya kwamba mtume siku moja amekwenda mwituni katika baadhi ya ghazawati, akataka mswaki. Akamwambia maswahaba, nani atakayepanda huu mti anikatie mswaki? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ana ya Rasulullah. Wakati wapanda, watu wakaona hii miundi yake namna ilivyo mimbamba, mimbamba ya ajabu. Maswahaba akaangua kicheko. Mtume akamuuliza maswahaba, atalhakuna min saqai ibn ummi abdin, mwaicheka miundi ya ibn ummi abdin? Fa wallahi innahuma la athqalu ala Allahi min jabali Uhud. Pamoja na wembamba ile miguu, lakini lao utaiweka katika mizani na uliweke jabali la Uhud katika mizani, ile miguu ni mizito zaidi kuliko jabali la Uhud. Abdullah ibn Mas'ud asema, nilipomfikia alikuwa Abdullah ibn Mas'ud, kwa ule ufupi wake hawezi kusimama kando amkate kichwa, alikuwa hawezi. Akampanda mpaka akamketia kifuani. Sawirisha alikuwa ni mdogo kiasi gani. Akapanda mpaka akamkalia kifuani. Abu Jahali akamwambia, kabla hujani huo nataka nikuulize, liman ad-da'iratu al-yawm, leo ushindi wa nani? Akamwambia, lillahi wa rasulihi, ushindi wa leo ni wa Mungu na mtume. Kisha akamwangalia akamwambia, laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwayya al-ghanam, umepanda kipando kigumu ewe mwenye kutunga mbuzi. Sawa na kumwambia yeye, ni wewe leo umefika daraja waweza kukipandia kifua changu. Laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwayya al-ghanam. Abdullah ibn Mas'ud asema, mimi wakati huo sina maneno, asema nikainama nikaanza kumkata kichwa mpaka nikahakikisha kichwa nimekiweka kando na mwili nimeuweka kando, kisha nikakibeba kichwa nikaja nacho kwa bwana mtume Muhammad. Asema nikifika, watu waliponiona wakaanza kupiga ukelele, hadha rasu Abi Jahl ya Rasulullah, hichi ni kichwa cha Abi Jahl. Mtume akapiga ukelele akasema, Allahu la ilaha illa huwa. Mtume akasema mara tatu, kisha akapiga ukelele akasema, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Kisha mtume akamwambia Ibn Mas'ud, arini nionyeshe hichi kichwa. Mtume alipokiona akasema, alhamdulillah, hadha fir'aunu hadhihi al-umma, huyu ndiye fir'auni wa umma huu ambao kwamba sisi tuko nao. Hivi ndivyo namna vita vya Badri na Uhudi, vita vya Badri vilivyokwenda. Sasa katika vita hivi kuna baadhi ya mambo ambayo ukiangalia utaona ile imani ya Waislamu namna ilivyokuwa kubwa. Kwa mfano, katika waliouliwa siku ya vita vya Badri ni Al-Buhturi ibn Hisham. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watu wakimpata Abu al-Buhturi ibn Hisham wasimuue. Kuna baadhi ya watu Mtume alitaja kwa majina, alimtaja Abu al-Buhturi ibn Hisham, alimtaja Abbas. Mtume akasema, hawa ni watu wamekuja katika vita lakini wanlazimishwa, lengo lao si kupigana. Kipanga jambo kumuudhi mtume, Abu al-Buhturi ibn Hisham alikuwa akiondoka, hakai kikao kama kile. Wakati vita vikiendelea, Al-Mujaddar ibn Ziyad al-Balawiji, mmoja katika masahaba, asema, wakati nikisongea mbele nikamwona Abu al-Buhturi ibn Hisham yuko na mwenzake. Na Al-Mujaddar ibn Ziyad alikuwa ni mtu shujaa sana. Akamwita Abu al-Buhturi akamwambia, mimi sitaki kupigana na wewe kwa sababu mtume asema tukikupata tusikuue, mimi namtaka huyo mwenzako huyo. Abu al-Buhturi ibn Hisham akamwambia,
Muhammad amesema mimi msini uwe, akamwambia naam. Akamwambia je, huyu mwenzangu? Akasema la, huyo hakutajwa. Kwa hivyo mimi nakuomba wewe ukae kando, sitaki niasi amri ya mtume, nataka uniache mimi na huyo tu. Abul Buhturi akamwambia la, ikiwa utamuua huyu kwanza utaanza na mimi. Akamwambia hakuna neno, ikiwa ni mpaka nianze na wewe ndiye nimuue yeye, basi mimi nitaanza na wewe. Akapigana na yeye mpaka akamuua, kisha akamgeukia na ule mwenzake akamuua. Katika watu waliouliwa siku hii ni Umayyah ibn Khalaf. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf yasema wakati vita vimeelekea mwisho mwisho, watu wakusanya ghanima, asema nikapata dir'i, ghanima ikawa nimezibeba. Wakati natembea nazo, ghafla nikamuona Umayyah ibn Khalaf na mtoto wake. Na Sayyidina Abdurrahman na Umayyah ibn Khalaf walikuwa ni marafiki. Umayyah ibn Khalaf akaniita akanambia, waonaje unishike mateka kisha nitajikomboa na ngamia zangu, ngamia wengi ambao amemwaahidi, na ngamia nitakaokupa wote watoa maziwa, lakini nishike unipeleke kwa Muhammad nisiuliwe. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf asema nilipotajiwa ngamia tena wengi wenye maziwa, asema nikafanya tamaa, zile dirhi zote nikazitupa, nikamshika yeye na mtoto wake na wapeleka kwa mtume. Njiani Bilali akatuona. Bilali kutuona akasema, hadha aduu llahi ya ma'shara almuslimin la najautu in naja, sitookoka mimi akiokoka huyu. Asema nikamwambia Bilali, lakini ni mateka wangu. Akamwambia la, la najautu in naja. Na Umayyah ibn Khalaf ndiye alikuwa akimuadhibu Bilali katika mji wa Maka, akimwekea jiwe. Kwa hivyo Sayyiduna Bilali amejua kwamba hii na mimi ni nafasi lazima nitumie. Alipoona kwamba Sayyiduna Abdurrahman yuko katikati na kila akimfuata Abu Umayyah muue, Sayyiduna Abdurrahman yuwasongea, akawaita watu akamwambia njooni, akawaita Waislamu. Hasa Waislamu wakamzunguka Sayyiduna Abdurrahman, hawamtaki Sayyiduna Abdurrahman, wao wamtaka nani? Umayyah ibn Khalaf na mtoto wake. Sasa Sayyiduna Abdurrahman ni mmoja, hawezi kuwaringiza wote. Sayyiduna Abdurrahman akitahamaki, mtoto wa Umayyah ibn Khalaf amepigwa upanga, ameangushwa chini. Akamwambia Umayyah ibn Khalaf inama. Alipoinama akajaribu kama kumfinika, si kwamba watetea kafiri la, zile wale ngamia wale na ule urafiki walionao. Akamwambia inama. Alipoinama akajaribu kumringiza, asema basi watu waliinama kwa hii sehemu ambazo kwamba mimi sikuingia, asema watu walidunga tu, watu wakadunga mpaka nikamsikia Umayyah ibn Khalaf ametoa ukelele ambao sijausikia ukelele kama huu. Nikitahamaki nikamuona tayari ashakufa. Katika watu waliopigana siku hii ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika vita vya Badri alimuua mjomba wake tu, ndugu yake, mamake, baba kwa mama, kwa kuwa ni kafiri alimuua. Katika watu waliopigana siku hii ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Mtoto wake Abdurrahman alikuwa katika kambi ya makafiri, akamuita mtoto wake akamwambia njoo tupigane. Mtoto akawa yumkimbia baba, njoo tupigane, akawa yumkimbia baba. Sayyiduna Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq alislimu baadaye. Aliposlimu amwambia babake, siku ya vita vya Badri nilikupatia nafasi nzuri ya kukuua, lau ningelitaka ningelikukata shingo. Sayyidina Abubakar akamwambia mbona hukuniua? Akamwambia kwa sababu nilifikiria mimi babangu. Akamwambia lau mimi ningeliipata hiyo nafasi ambayo wewe uliipata, mimi ningelikuua, nisingeliangalia kuwa wewe ni mtoto wangu, ningelikuua siku kama hii. Katika mambo yaliyotokea siku hii ni Ukashatu ibn Mihsan al-Asadi, na ni mmoja katika masahaba mashujaa. Alipigana mpaka upanga wake ukavunjika nusu mbili, ikawa hana upanga.
akaenda mbio kwa bwana mtume akamwambia, ya Rasulullah, upanga wangu umevunjika nusu mbili, sina upanga, nifanye nini? Mtume akaona kigongo, fimbo. Mtume akaichukua akamwambia, kapigane na hii. Ukasha asema nilipoishika ikageuka hapo hapo ikawa upanga. Ikageuka hapo hapo ikawa ni upanga. Asema nikaenda nikapigana nao upanga huu. Mwenyali ubandika jina huu upanga au uita al-aun, maana yake msaada. Upanga ambao asili yake ni fimbo, lakini kwa sababu upanga huu umetolewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Katika mambo yaliyotokea siku hii ya vita vya Badri, baada ya vita kumalizika, Mus'ab ibn Umair ndugu yake alikuwa katika kambi ya makafiri. Ndugu yake ni Aziz ibn Umair, na yeye alikuwa anashikwa mateka. Akamwona yule Ansari ambaye amfunga ndugu yake mateka, akamwambia yule Ansari, mfunge vizuri na umkaze vizuri. Mamake ana senti, huyo atakuja kulipa amkomboe. Azizi akamwambia ndugu yake Mus'ab, mimi na wewe ndugu baba kwa mama, badala ya kumwambia asinikaze amwambia nikaze zaidi. Akamwambia mimi na wewe hatuna undugu, ndugu yangu ni huyu Ansari, huyu ndiye ndugu yangu. Mimi na wewe maadamu wewe ni kafiri, mimi na wewe hakuna undugu. Wakati makafiri wakivutwa katika mambo yaliyotokea, Utba ibn Rabi'a ambaye tulisema ni katika waliofanya mubaraza, wakati makafiri waliolewa wavutwa, na yeye akawa yuwavutwa na mtoto wake alikuwa ni Muislamu, Abu Hudhaifa kidogo akakunja sura. Mtume akamwona Abu Hudhaifa amekunja sura, tabaan ni babake. Mtume akamuuliza Abu Hudhaifa, wasikitika kwa kuwa babako ameuliwa? Akamwambia mtume, la, mimi sisikitiki, ikiwa amekufa kafiri ni shauri yake. Na kuanzia jana kabla ya vita ulipotuambia kwamba hapa atauliwa fulani, hapa fulani, ukatuambia hapa atauliwa Utba ibn Rabi'a ambaye ni babangu, mimi nilijua tu babangu atakufa. Kinachonisikitisha mimi ni kwa babangu alikuwa na akili sana, alikuwa ni mtu mwenye busara na hikma. Nashindwa kwa nini busara zake na hikma zake hazikumuongoza akakuamini. Nasikitika na hilo tu. Haya ni baadhi ya matukio, utaona ile imani ya masahaba namna gani ilivyokuwa imetajalli ndani ya nyoyo zao. Waislamu waliouliwa katika vita hivi takriban ni watu 14 ndio waliouliwa. Watu 6 ni katika muhajirin na watu 8 ni katika ansar. Katika makafiri waliouliwa siku ya vita hivi ni makafiri 70. Makafiri 70 waliouliwa na makafiri 70 wakashikwa mateka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokusanywa wale makafiri 70 wote waliouliwa, Mtume kawa awatembelea asema, biisa banu al-ashirati antum, familia mbaya ni nyinyi, nimekuja na dini mkanikadhibisha, wenzenu watu wa Madina wakanipokea. Akawa Mtume alayhi salatu wasalam awatolea khutba kama hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa kuna yale mashimo ambayo tumeyataja katika darasa yetu ya nyuma, Mtume akasema watieni katika mashimo. Akachagua watu 14 katika wale makafiri waliouliwa, wale makafiri ambao ndio viongozi. Mtume akaamrisha kisima chengine ambacho kilikuwa kina harufu mbaya. Mtume akasema hawa 14 watieni katika kisima kile, hawa waliobakia wote watieni katika hichi kisima chengine. Sasa vita vikamalizika, na ada ukisoma tarehe ya mtume mahali popote akienda akipigana, vita vikimalizika harudi siku hiyo hiyo, hukaa siku tatu mahali hapo hapo, kisha ndio baadaye hurudi mpaka Madina. Lakini habari zikafika Makka,
na mtu wa kwanza aliyefikisha habari Makka ni Al-Haisuman ibn Abdullah Al-Khuzai. Aliingia Makka, tarehe yasema, kama mtu ambaye amerengwa, yani ameingia Makka hana akili. Watu wakamkusanya kwenye Al-Kaaba wamuuliza kuna nini, akawa awaeleza fulani ameuliwa, fulani ameuliwa, fulani. Sufwan ibn Umayya akamuona huu ni kama ambaye akili yake impotea, akamwambia watu msimshike, maneno yake ni mrongo huyu, nitamuuliza mimi niko wapi, atasema pia nimeuliwa. Akamuuliza mimi niko wapi, akamuuliza Sufwan ibn Umayya yuko wapi, akamwambia ni wewe ambaye kwamba uko mbele yangu na mimi akili yangu haijarengwa. Ninaoambia ni mambo ya hakika. Ikawa kila nyumba, kama ndoto ilivyosema, ndoto ya Atika ni kwamba kile jiwe lilipoanguka mpaka katika mji wa Makka, kila nyumba kulingia kijiwe. Ikawa kila nyumba imeingia kilio, kilio ima mtu wao ameuliwa au mtu wao ameshikwa mateka, kila nyumba katika nyumba za Makka. Lakini Abu Sufyan ni mtu mwerevu, akawakataza watu wote wa Makka wasilie, asema kwa sababu mukilia itakuwa mwafurahisha wale Waislamu katika haya ambayo kwamba wameyafanya. Baada ya siku tatu Mtume akaamrisha kikosi chake kirejee Madina na wale mateka wako nao. Wakarejea na mateka, walipofika sehemu ya kwanza Mtume akaamrisha baadhi ya makafiri, kwa mfano An-Nadhr ibn al-Harith. Mtume akauliwa, akaamrisha huu muweni, sina haja na yeye. Yaani sina haja na yeye katika mateka. Sayyidina Ali akaenda akamuua. Wakaenda mbele, Mtume akaamrisha Uqba ibn Abi Mu'ayt, ambapo hawa ndio walikuwa viongozi wa kumuudhi Mtume. Mtume akasema na huyu naye pia muweni. Akachukuliwa katika riwani Sayyidina Ali na katika riwani mtu mwingine, na yeye akaenda akauliwa. Waliobakia wote wakapelekwa mpaka Madina, watu wakaipokea habari ya kunusurika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sasa tumalizie maashara almuslimin na tukio la hawa mateka. Mtume akawaita maswahaba awashauri, tuwafanye nini hawa mateka? Sayyidina Bakara akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni jamaa zetu, namna itakavyokuwa. Mimi natoa rai uchukue fidia, yani weka kiwango fulani cha mali, kila anayetaka kurejea kwao Makka kwanza alipiwe kiwango hicho cha mali. Akilipiwa tumwache huru, kwa sababu ya Rasulullah, hawa huenda baadaye wakasilimu. Wakisilimu watatusaidia katika kuipeleka dini mbele. Mtume akamwambia Sayyidina Bakar, na wewe rai yako nini? Sayyidina Umar ilikuwa roho yake kidogo. Sayyidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sioni alivyoona Bakar. Mimi naona rai yangu Aqil ibn Abi Talib alikuwa katika mateka, ni ndugu na Sayyidina Ali na alikuwa katika makafiri. Amwambia Mtume, mimi nataka umwambie Sayyidina Ali amue Aqil, kisha mimi fulani yule ni jamaa yangu, tuhusiana, mimi naambie ni muue yule, kisha kila mmoja muangalie yule ambaye ni jamaa yake amuue, tuwaue mateka wote 70, ili makafiri wajue ya kwamba sisi hatuna urafiki na wao. Hii rai kidogo Mtume akaona ngumu hii. Akamwita Abdullah ibn Rawaha akamwambia, na wewe rai yako nini? Abdullah ibn Rawaha rai yake ikawa ni ngumu zaidi. Akamwambia Mtume, wachukue uwapeleke kwenye uwanja, kisha uwalaze, utuambie tulete kuni, zile kuni zikae juu yao. Akamwambia Sayyidina Bakar, wewe yako ni laini kama ya Nabii Ibrahim. Kisha akamwambia Sayyidina Umar, wewe ni mkali kama Nabii Musa. Na mimi rai yangu nitashika rai ya Abu Bakr. Mtume akaweka kiwango cha mali baina wanaosema ni okia 40 za dhahabu, baina wanaosema ni okia 1040 za dhahabu. Atakayeleta mali hii atakuwa yuko huru. Maswahaba wakaenda wakalala. Siku ya pili Sayyidina Umar ametoka nyumbani,
akija kwa bwana mtume akamkuta mtume na Saidna Bakari wanketi walia. Saidna Umar akamuliza mtume, ma yubikikuma ya Rasulullah, mwalizwana nini? Nambieni na mimi kama jambo la kulia nilie, kama jambo halilizi nitajilazimisha kulia kwa sababu nyinyi mwalia. Mtume akamwambia Saidna Umar, ni yale mambo ya jana, kumbe Mwenyezi Mungu ilikuwa yuwataka tuifuate rai yako. Mwenyezi Mungu ilikuwa yuwataka hawa watu 70 wote tuwaue. Akamsomea hizi aya, ma kana linnabiyi an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu anambia, laula kitabun min Allah sabaka lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu asema, lau si kwamba katika lauhil mahfuz kushaandikwa kwamba hawa watatoa fidia, lau si kwamba kumeandikwa, Mwenyezi Mungu angeniadhibu mimi na Abu Bakar kwa rai hii ya kuwa tuchukue fidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu aitaka rai yako, ilikuwa wote hawa tuwaulie mbali. Kisha mtume akatoa oda nyingine, yeyote ambaye kwamba hana familia ya kumlipia hii fidia, ikiwa yajua kuandika, hikma ya mtume, ikiwa yajua kuandika na kusoma, tutampa watoto 10 wa Madina ambao hawajui kusoma na kuandika awafundishe. Wakishakujua kuandika na kusoma, itakuwa hii ndio fidia yake. Muona mtume anavyoita ilmu Madina. Watu wakaendelea kukombolewa. Kuna baadhi ya watu mtume sallallahu alayhi wasallam akawaachilia bila ya kombozi lolote. Hii ndugu zangu Waislamu ndio nusra ambayo Waislamu waliipata katika vita vya Badri, nusra ambayo ukisoma katika tarikh, baada ya vita hivi kwanza kuna watu wengi walisilimu. Baada ya vita hivi Aljazira tul Arabia ilinashitika, kila watu wakawa wajiandaa na vita, kwa sababu walishaona kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ashakuwa ni tishio katika Aljaziratul Arabia. Nataraji ndugu zangu Waislamu, nimetekeleza amri ya waalimu zetu waliposema kwamba leo tuzungumze vita vya Badri jana na leo, na ingawaje wakati kidogo umekwenda, lakini ni kwa sababu tulikusudia iwe leo tumemaliza, kesho tuendelee na darasa zetu za almunafiquna fil Qur'an. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa hayo tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bila ya kusahau kuwakumbusha ndugu zangu, inshallah kesho darasa yetu itakuwa ni almunafiquna fil Qur'an kama ada. Siku ya Jumanne darasa yetu inshallah tutakuwa na mgeni ambaye ni mtu maarufu, tutamuona katika masjidi, Dr. Sule. Hii darasa ambayo tuko nayo adhuhuri Jumanne inshallah tutapumzika, lakini yeye tutakuwa naye akituzungumzia kile ambacho ametuandalia. Basi tujumuikeni kwa wingi kama tunavyojumuika kila siku, ili tumpenishatu na yeye katika kuzungumza na sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.